Kupia hakuna, ni kweli si kweli. Pigieni mboga kura tuzekebisheni Msambweni. Sina mengi lakini asanteni sana. Mungu awabariki. Asante. Dakika moja bwana. Haya. Nasikia kuna wasanii ambao wamekuja kutu entertain watu wa hapa. Lakini mtafanya baada ya mboga. Susu baada ya kusijali kwa baada ya mboga. Mboga hii. DJ nipatie kitu mboga aje hapa DJ nipatie kitu bwana. Tumekubaliana tarehe 15 ni mboga. Mimi nahakikishia chama cha ODM kimetuma timu kali hapa kulinda kura zetu. Mnamwona huyu bwana? Huyu anaitwa Odoro Mwenye. Huyu ndio katibu ama executive director wa chama cha ODM. Salimieni na mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ngoja sema hiyo sema. Huyo Mboga hii. Salamu alaikum. Bwana sifiwe. Kwa sababu ya kwa sababu ya wakati, tuko na finals leo za Boga Cup kule Shamu. Nitachukua muda wa dakika 15 kuongea. Mwanzo nataka kuwashukuru wakazi wa Msambweni ambao wako hapa wakiongozwa na vijana wangu walio hapa, wazee wangu walio kaa pale, warembo na boga wakiwa hapa ndani ya nyumba. Nimesikia kwamba jamaa wa Tanga Tanga wanangoja tumalize waje hapa. Niwaeleze kwamba hatuondoki mpaka saa 12 hapa. Mimi nataka kuwapatia historia ndogo tu. Kuna wengine wanajua boga ni nani. Lakini kuna wengi ambao wamepewa propaganda ambayo haina msingi. Kwa hivyo mtapata introduction ya dakika 2 ya boga ni nani. Boga ni kijana wa hapa Diani. Nimezaliwa 1972, kwa hivyo sasa hivi niko 48 to 49 years old. Nilipewa kansela hapa nikiwa na miaka 34 2007. Na hii sehemu ya Gombato ilikuwa haina shule ya secondary hata moja. Na wakati huo ukiwa kansela alikuwa analipwa shilingi 1025. Lakini niliweza kujenga shule ya Gombato secondary. Nikajenga shule ya Rondwe Girls kutumia wafadhili. Nikajenga shule ya Bongwa Secondary nikitumia wafadhili na county council thing. Nikaleta mdhamini akajenga Babla Secondary School kwa miaka mitano. Sio miaka 10, kwa miaka mitano kiwa kansela. Na nikaleta the only university in Kwale County inaitwa Mombasa Technical Kwale Campus kwangu kwa Gombato. Kwa miaka mitano. Nikarudi nikajenga hii parking hapa. Hii ni ukuna wote.
lakini nikiwa finance chairman nilijenga hii parking, ilikuwa kuna parking. Na kutoka nijenga hii parking, mburi hajajenga ingine. Nikajenga ile parking iko pale kona, ile ni project yangu ile. Hii miti yote unayoona inasimama hapa, hii ni miti ilipandwa na Bogi. Kuanzia kwa Lanza paka beach, hiyo ni kazi tulifanya nikiwa finance chairman. Kwa miaka mitano. Kwa hivyo, hiyo ndio kazi na kazi nyingi sana ambayo nilifanya, nilikuwa nataka kuwaeleza ni kazi gani tulifanya. Going forward, kwa nini tunataka hiki kiti? Hatutaki hiki kiti kwa sababu niitwa mheshimiwa, hapana. Mwanzo mheshimiwa Dori tulishindana 2017. Na Mungu akamchukua juzi. Mungu ailaze roho yake mahali pema pepo. Kwa hivyo tumerudi katika kinyang'anyiro na juzi mkanipatia kura za ODM tukapata kura 6,000. Hivi sasa tunapambana na wale kina Ngongingo. Lakini challenges ambazo tuko nazo. Najua kina mama walio hapa 60% ni single mothers. Ni kweli si kweli? Wana watoto lakini hawana mabwana. Sisi mabwana tumeingia mtini. Ni kweli si kweli? Na hata leo tumepoteza mtu wetu wa ODM, kampena wetu, mama sikukuu, kwa sababu ya uzazi leo. Kwa hivyo tuchukua hivyo 1 minute, a second, kumkumbuka huyu mama. Tumetoka kumzika sasa na gavana. Asante. Kwa hivyo sisi mikakati yetu ni kuhakikisha sera ya Bogi inasema mama pesa, baba pesa. Lazima tuimpawe kina mama wetu wafanye biashara. Na ndio maana tulijenga hii parking, asubuhi ni parking, dawa anakifika usiku ni pale pa kuuza chakula hapa. Kama vile ilivyo Forodhani. Hivyo ndivyo program yetu ilikuwa inafanya. Na katika mikakati yangu nataka kuchukua wamama wanaofanya biashara tuwaeke pamoja. Nataka kwa maka ile siku 100 ya kwanza tuwapatie pesa ili wafanye biashara zao, na sio itakuwa silo, tutawapatia grant. Na haya maneno nikiongea, watu wengine wauliza pesa Bogi anapata wapi. Nilipoangushwa na Dori 2017, nilitengeza NGO inaitwa Huda. Na mimi nikatafuta wadhamini, nikapatiana vijana na wasichana 300, niliwapatia project each 250,000 shilingi each. Kwa hivyo wakati naongea 10,000, 10,000 ni pesa kidogo. Mimi najua akili yangu ni ndefu sana, pesa itapatikana. Kwa hivyo nataka leo nimekuja hapa kuwapatia matumaini kwamba kila kitu inawezekana, bora ni nia tu. Kwa hivyo kina mama, nawaomba kura zenu, alafu tutawaimpawa, tutawapeleka shule ya mambo ya biashara, mujue jinsi ya kufanya biashara, kwa sababu wengi hufanya biashara alafu zikaanguka. Kwa hivyo tutaki kuwapatia pesa alafu biashara zianguke. Kwa hivyo tutawapatia training kidogo kidogo za 3-4, kufanya bookkeeping kidogo kidogo, ili pesa zenu ziweke vizuri. Sawa sawa? Vijana nani? Najua 90% of the youth pia hawana kazi. Ni kweli si kweli? Kwa bahati nzuri, juzi jana nilikutana na rais wa Kenya. It's a very rare opportunity for me. Na rais tukaongea kwa, nilipewa dakika 10. Na ile dakika 10 mimi nilitumia kama ile penalty ya Messi. Sikuomba pesa, niliomba maneno. Nilisema, nilimwambia ule mheshimiwa kwamba Diani na Msambweni hakuna soko. Soko liko Kongoya na lingine lilikuwa limewekwa hapo Kombani ambalo ni mbali kulingana na wananchi wangu. Kwa hivyo nikamwambia shida ni shamba, na shamba mimi najua iko wapi. Kuna shamba inaitwa Bill House. Akapiga simu kwa waziri, na waziri akamwambia hiyo Bill House, hiyo title deed ni fake. Kwa hivyo hiyo shamba ilegeshwa kwa wananchi. Kwa hivyo eka 44. Tumepata eka 44, soko tutalijenga, bus park tutajenga, jua kali shed tutajenga, choo
pia tutajenga ya kimataifa. Kwa hivyo hiyo ni kwanza. Pia jana tuliongea, Mheshimiwa Rais amekubali kuachia eka 27,000 ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Kiscol na government ili zirejeshwe kwa wananchi. Eka 27,000. Nimetumia dakika 10 peke yake kupata eka 27,000. Lengine niliomba pia daraja la Machane. Ale! Machane na wale wameishiwa. Wanataka kutuchokoza ili tuanze vita, waambie ni moo. Sisi tumejipanga na baadaye nitaongea kwa nini ninasema tumejipanga. La pili, jana pia alituhakikishia kwamba daraja la Machane kuanzia hii wiki litawekwa na chuma, alafu kumetengwa takriban laki 200 million ya kujenga daraja mpya pale. Kwa dakika 15 tumeongea na mheshimiwa na akanihakikishia kwamba mwezi wa 4 daraja la Dongo Kundu litakuwa limemalizika. Kwa hivyo ile tabu ya watu wa South Coast kutembea na feri kwa muda mrefu, Mungu ametuletea jibu. Sisi tumshukuru rais jamani kwa hiyo kazi amefanya. Jambo lingine ambalo tutaka kufanya ni kuleta strong lift katika sehemu yetu. Unajua wenzetu wa Meru walienda wakapiga meza juzi. Wabunge Meru walienda wakapiga meza. Wakapewa bilioni 1 ya mukoka. Na ndio maana unaona mukoka unafika Ukunda saa 1 kamili. Ni kweli si kweli? Wenzetu wa Western kwa kina Sifuna walienda wakapiga meza, wakamwambia mheshimiwa kwamba wanataka pesa ya miwa, na wakapewa 5 bilioni ya miwa. Sisi tunataka viongozi ambao tutashirikiana na Mama Zulea na senator tukapiga meza na sisi mnazi wetu wa mnazi sawa sawa. Tukapiga meza mkorosho wetu uwe mkorosho wa kisawa sawa. Tukapiga meza biska inaitwa biksa irudi, kwa sababu kiwanda cha biksa kiliuliwa, tunataka kukiregesha watu wetu wapate kazi. Kwa hivyo tunahitaji viongozi ambao watakuwa gangari, macho kundu kidogo, wapige meza na kuongea na kina Junesi. Wewe unamwekea Junesi itakuwa namna gani? Wewe unamwekea sijui yule Ngongingo mwingine unamwekea Orengo itakuwa namna gani? Sini sawa? Kwa hivyo tunataka strong leadership ndio tuweze kuona kwamba maisha yetu yanakuwa mazuri. Tuna sera nyingi, lakini kwa sababu ya hizi wakati, na mimi nasikia kuna mipango imepangwa na ile timu nyingine kwamba walete fujo ili kina mama wasiende kupiga kura. Waambie tumewacheki na sisi tumejipanga sana this time around. Sio kama ile la same, tumejipanga this time around na Boga yuko sawa. Mimi sio goigoi, mimi niko sawa. Na wakileta shida, watajua wajui. Sisi nataka tuomba wapige kura kwa amani, tuwaheshimu, ili tarehe 16, na nasikia kisema hili wanakasirika. Tarehe 16, 17 napumzika kidogo, alafu mboso ndani ya nyumba. Alafu tuanze kazi, si kweli? Kwa hivyo mimi nawaomba kitu kimoja tu. Kama kuna mtu nilimkosea Ukunda hii na Diani hii na kweli, naomba msamaha mwanzo. Na kama kuna mtu alinikosea, aidha aliniandika kwa Facebook Boga na nini, sijui Boga ni mkabila sijui nini, pia nimemsamehe, maana shetani ashinde na alegee kabisa.
wangapi ambao ikifika 15 watakupatia kura. Na mimi leo hii ndio speech yangu ya mwisho ya kuomba kura. Nataka speech yangu ya pili ikifika ni ya kuwashukuru kwa kunipigia kura. Juzi mzee Raila alikuja hapa akasema msimlete down. Mtamlete down mzee Raila? Mzee Joe alikuja hapa amemaliza mechi mitatu. Mtamlete down mzee Joe? Juliet na Sifuna wamekuwa hapa, mtamlete down? Na je, mtamlete down Boga this time around? Nataka tuingie katika historia kwa mara ya kwanza. Hasa watu wakuja kwa mara ya kwanza. Tuwe na kiti hapa nyumbani. Sisi tuko sawa? Na tutasaidia, hatutakuwa kama wale wengine. Tutasaidia Kunda, tutasaidia Bombato, tutasaidia Kinondo, tutasaidia Aramisi. Watu wapi wako hapa? Watu wangu Aramisi wako hapa, Aramisi. Asante, asante. Nawapenda sana, nawapenda. Haya, nimekumbushwa hapa. Wazee wangu leo, kesho na kesho kutwa, niombee Mungu. Maana safari hii ni safari ndefu. Tena ya mambo mengi. Si mnajua last month nilikuwa nimeshikwa na corona. Na ile corona ilikuwa si ile ya kawaida. Wa mapasta wangu, mashehe wangu, dua zenu kwa hizi siku tatu naziomba sana, kina mama na vijana dua kwa wingi. Na pia kuna mzee hapa governor, kuna mzee alileta kuku. Ulimwelewa vibaya. Kwa hapo ule mzee? Yuko hapo ule mzee? Boga, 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 Bo